Unambutaita lasso. Nambut eh? Nambutaita lasso. Nambutaita lasso. Natambua talent, si ndio? Bana. Ah. Bana wengi. Wamesuru andoa china maruagi. Oye, hiyo si matuzi? Ah, si matuzi. Nisemeaje? Siruanduachi na maruagi. Siruanduachi na maruachi. Mi kama kioko nimengasha teki. Nimefanya nini? Nimengasha teki. Sheng ni Tezzo. Hello, hello na karibu sana to my YouTube channel. Manze kama uja subscribe, please consider subscribing because a lot more is coming. Watu wamekuwa kiniambia Kioko umepotea sana, Kioko uleti content, Kioko ufanyi interviews. But tulikuwa tunapumzika tu kidogo alafu turudi. Na kumbuka, niliwaambia tukirudi, tunarudi na mazuri. Because I'm really humbled to announce to you my partnership with Bet Nare. Kumbuka Bet ni Nare, unaekelea Bet, nitakuachia kwapo kwa description, nitawaelezea jinsi ya kuekelea Bet na Bet Nare. Unapata discount. Now, kuna vijana walitembea kwa mtandao juzi, wakatembea sana. You know, Sheng zimekuja mingi, eh? But these guys wali found, wali improvise their own Sheng. Inaitwaje? Sheng Tezzo. Sheng Tezzo. Sheng Tezzo. Ati siku? Sheng Tezzo. Siku Tezzo. Waja nipeane mic ile side ama waja tufanyi introduction. Bro, wanakuita nani? Madji, the baddest. Sheng Tezzo, siku Tezzo, mnambutaita lasso. Sao umesema nini? Nimesema Sheng Tezzo every day. Mnatambua talent. Adija Cartel, Scorpion Cartel, yeah? Atumbutaita lasso, natumengasha teki. Yeah, Sheng Tezzo. Sao umesema? Hmm? Yeah, sisi, yani sisi, tumengasha teki, sawa. Hakuna kitu tunabuya. Yeah, na Sheng Tezzo. Kubuya ni kutambua? Hmm. Oh. Uwe ya kaderona sapa sawa, unifema kugli, nizopri ya sapa, Sheng ni Tezzo siku Tezzo. Tumeganda reri ya sawa, atusuruanduwa china maruagi. Mutatuelezea venye muna manisha, hapa na uma inje mzee. Bana bana, spina stona sapo, Sheng ni Tezzo siku Tezzo. Red Eye Society, YouTube, subscribe. Diwela pri, General Spike hapa sawa. Sheng ni Tezzo kadeila. Atunambatao. Sheng Tezzo, saa. Oya modari modari. Tami hapo. Sheng Tezzo siku Tezzo. Bana. Hey, ebusha semenyo Sheng Tezzo. Na sauti kila mtu asikia. Sheng ni Tezzo siku Tezzo. Sheng ni Tezzo siku Tezzo. Iyo ni kumaanisha? Sheng ni Tezzo siku Tezzo. I Tezzo inamaanisha nini? Tezzo. Masa zote, bana. Oh, Tezzo ni kama siku zote. Sheng ni kila kitu. Bana, bana. So, hii Sheng ilitoka wapi mzee? Because you guys, all of a sudden, tuliona tu mmetokea, mmeboom, kasema mkona Sheng mpya. Ilitokea wapi, nani alianzisha, nani atajibu hiyo? Amika zopre, mindo nilimuja na yo Sheng, sawa. Na Sheng ni Tezzo. Izo zinengi za ubuakdi, satumbutai Sheng zinengi. So uli kamaje nayo bro, ilitoka wapi? Sheng ni kitu iko kwa Red Eye Society. Nzagi hapo YouTube ale sachite Red Eye Society. Utadiglop. Ni hata sijaelewa. Hebu waambie na Kiswahili yetu tumezoea sasa washike. Mimi naweza waambiaje? Red Eye Society. Mi kazo prendo nilikam na yo Sheng. Sika Red Eye Society, ukiingia hapo YouTube, search Red Eye Society, utapata pia tunaroga na Sheng Tezzo. Ni kitu nye ilikuwa kutoka kitambo, sawa. Lakini tukona, wacha tuingie TikTok kwanza hapo, tuone rada niga, baria uniga, unanibanata. Nakurada? Unanipata. Hii limeanza kuicraft sasa, nikitoka hapo atakuwa nimeishika mbaya. So nyuko kwa wasanii ama nyuko kwa kina nani? Sisi ni wasanii hapo YouTube bana. Red Eye Society. Na Sheng ni Tezzo siku Tezzo. Na hii Red Eye Society na ilitoka wapi? Red Eye Society ilitoka na Zopre. Zopre sando alikuja akatuambia rada mabuda. Hapa kuna mbo. Na kuna jina inaweza sawa. Sando akakamna hiyo jina Red Eye Society.
Sikutezo. Bana bana. Naona anga wengine wanagota sijui aje. Yenu ni gani? Spark ni zatu. Yeah. Modari modari. Spark ni zatu. Ati tena? Spark ni utat. Spark ni zatu. O hizo ni tatu. Na hii mnafanya hivi ni gani? World boss adi teacher. Cartel. Oh, cartel. Oh vibes cartel adi teacher. Eh, noma sana. Sasa, kuna shida hapa. Wase wa kika mna geto, wase wa geto kama nyinyi, inakujanga inaanza kusemekana nyinyi, wase wa crime, nyinyi wase wa bangi, vitu mingi sana. Alafu wase wa naanza kukua genest, Sheng kama yenu. Vitu mingi sana, nasema kutukaribiane. Mnataka kusemaje kuhusiana. Nataka tu kila mtu abonge kuhusu hiyo story. Manze, hizi ni vitu zenye, wase wa mekua, society imekuwa ikiongelelea kwa every ghetto youth. Ghetto youth akitokea, akuje kwa limelight, mnaanza kusema hizo ni bangi, mnasema hizo hiyo ni wewe ni muizi, acha ni kushow. Hakuna pali tumepostiwa na DCI ati hao watu wameiba. Sisi si wa hizi. Ni venye tu life ya ghetto imetuweka hii design, lakini sisi wa hizi si hatutumiagi drugs, na tunasema every ghetto youth say no to drugs, manze. Ju drugs itakurudisha nyuma na itakudestroy ya future yako. Bana bana, hapo vile Godea amesema, mina kubaliana na yeye, na sisi, ini mbogi na kwa imetambua sajamba haya, uwezi tupatatio masainengi, ati tunanyonga hatu, tunapigangeta, wapi jo, si tumengasha teki, kijipa imejipa, ama ni aje Zopre? Bana bana, ni Zopre ya sapa, mineza sema aje, si tunahidama niutri waka nato kwa gadima, sawa, sagukda lembeki, taneashi manyukuada, sawa, sisi bado si madhiagi, bado, sinu wanisa, na si bado KRG ukitudiglop. Sisi wale wanisa enye tunakamati na ubaya nini nini. Suna hida tu maniutu waka natu kwa gadima jo. Ukisika Red Eye Society. Society na minani. Mbogi imemuja ani kimwa. Na tunambuta italaso. Nimesiki umetaja KRG unasema nini. Ebu sema vizuri ndio asikie. KRG minataka kuambia aje. Si kila youth anakuanga dhagi, sawa. Huku East Ghetto. Hii ni society, Red Eye Society. Adu unaweza diglop hapo YouTube ale. Sini wanisa bado, atujaka mna ile design ati tunadai kwa madhiagi, ati sini madhiagi tunyonga hata. Adu ukidiglop hapa, hii ni society. Ya kila mtu hapa ni mchepi, sawa. Na bado tu inzagia chule bado. Bana, sisi ni mchepi na tu inzagia chule bana. Sisi tuko shule bana, sini wanafunzi. Tuko muste, sisi siwezi. Sisi ni wasani tu bana. Unafadi mnatupeleka na rada, mnatuonesha rada ni gani. Sisi ni wasani, sisi hatukuangi wezi. Sisi tuko tu fiti, Red Eye Society. Bana, na sisi tunajimbuta ikadila, na Sheng tunaria unitezo, sawa. Na umagwa nchiri wanaronge sajapo kwa mnite bado tuambutai. Sheng sisi tunambutai unitezo, na bado sinu anisa. Kanafia po YouTube, Red Eye Society, Skutezo, Diola Pri. Na magwanchiri tunambia aje, mba faku kweda. Atumbuta hizo zine. Eburu diani, mmesema nini? Magwanchiri unajua tunambia aje, mba faku kweda. Tezo, tunambuta italaso, modari modari. Ngatile ngilafi. Sa, iyo ni kusema nini? Yani, au, natukio magwanchiri anaronge sagapu atiyo. Ama vijana ati ni wezi. Isi hadi hatu wazaski yaani sawa. Wakitombia gai, tunajua gatu ubonga. Lazima watu wabonge. Magizi kikanafio anenda na rienga. Nini, Sheng Tezo. Ebu tufunzeni kidogo. Wewe ndio unakanga mwalimu? Ebu tufunze kidogo. Unatuambia kama niliona ukifunzana hata wewe. Ukisema Mungu, anaitwa sijui nini. Nini hivi? Hebu sasa tupeleke na rada hata sisi tujue. Sheng ni tezo bana. Kama mbleni na kikamu, mbleni unamwambia nga, tumengasha teki, sawa. Hiyo ni kusema? Atudai, yani sisi tumeamua, sawa. Si atudai maneno za warazi. Hebu sema sasa neno hiyo Sheng. Tumengasha teki. Tumengasha teki. Ingine? Amineza wambia aje. Manifa wote wa Red Eye Society, modari modari, tunawambutai.
Yeah. Na tusuru wanduwa china maruagi. Unajua nye mjanijibu swali yangu. Like unaniambia jina fulani, alafu Sheng yake ni gani? Kwa Kiyoko, nikikuambia baria uniga chaji. Unajua unafa unajibu aje. Tiff na natif. Nzuri sa. Yeah. Yana kuliza. Baria uniga chaji. Yeah. Una njibu tiff na natif. Yani inakuliza ni aje mbuda. Unalia puwa sa. Yeah, puwa sana. Yani ni kitu pia inaheshima. Sawa. Yeah. Iyo ni ngumu. Kiona mreku mfisa kipita hapo jona mwonyesha. Rada empress kama shangitia dizo kuwekda jo rada fisa. Shangiti kuwekda. Bana na ukitaka kusema asanti, unasema shukraniku. Shukraniku. Sina nakwambia shukraniku Kiyoko kwa kutokea. Sina cheki. Yani asante kwa kuja. Na kusema karibu. Ndanaipe. Karibu, karibu. Yes, kutezu. Ndanaipe. Mungu ni sagugda. Ndo wando unasikenga tunasemaje. Sagugda lembeki. Yani sagugda lembeki. Yani sagugda lembeki. Yani Mungu mbele siku zote. Mungu mbele siku tezo. Ai, hini. Sagugda lembeki siku tezo. Hebu nianze tena. Sagugda lembeki skutezo. Lembeki skutezo. Mungu mbele siku zote. Ei, kali sana, kali sana. So nyufunza wase huku nje. Bana ukidai bado nikupeleke na baria unaweza matu menjesmo hapo TikTok na jita Zopre, bado mnaweza tu follow hapo YouTube, bado Instagram Sheng Tezzo skutezo, bado hapo FB Sheng Tezzo. Yeah. Na naida Kiyoko, unambuta italaso. Unaidani maniutu waka nato kwa gadi, kwa gadima. Yani unatambua talenti ya maniutri, yani ya mayutu manuku. Unatakani mavijana toke kwa mawe, kwa gadima. Kwa block, block. Kiarijino napenda kusema mtu wako kwa block sana. Iliona mukisema Azziad toke kwa video bro. Bana, kwanza kuna dobo hapo tumuapigia. Tuadayadi ya kama shangiti. Tunamonsha tu kwanga jokes. Nikitu hiko. Kuna vida tuadayi kupiga hapa na tuadayi tokeka anaweza bana. Ama ni aje Zopre. Bana, si chuaro ni ulikuwe. Atuwezi kutanaju chugulia ubu work this. Mika Zopre ni mini mekutaju. Muja laizi tupige vidale. Dipro, kwanza hiyo doba isha moja. Doba ni genja inajita. Shangiti kwekda. Sawa. Azziad umezae maripa. Unatumada ngipa. Kwanza hizo manyukwada. Umezae ripa. Hebu saa muelezea sikia. Najuku niko shua ajaelewa hiyo. Mwambia sasa elewe. Uneza taku kuambia jena kilisua. Sawa. Yani siri kuna ngoma yetu iko hapo kwa. Tukona project na jita shangiti kwekda. Na si ukweli. Ini kitu nye tukonga serious Azziad. Sina dai ukuje upromote ama vijana utusupport bana. Tupige bana modari, sawa. Yeah, tunadai uje huku, Alexin. Yeah, nimi Zopre nimekuita. Usiogope security. Yeah, security tiff na natif. Sway tense. Yeah. Muko na message gani kwa KRG? Because KRG all the time, hizi Sheng zina come, yu kuanga against hizi Sheng kabisa. Mnataka kumwambia, jama muko na message gani kwa ke? KRG, si tunadai kukusho, support talent. Sikila yuta anatoka huku chini ni mwizi. Sikila yuta anatoka huku chini anatumia drugs. Sisi tuko different, tunapiga shughuli polite huku hivi. Hatuna hizo zenye unadhani tuko nazo. Ama ni aje machaji. Bana modari modari. Bana. Tiff na natif. Tiff na natif ni kusema? Fiti sana. Ah, fiti. Mi niko Tezzo. Mwambia Sheng ni Tezzo, siku Tezzo. Unambuta italaso. Nambuta italaso. Nambuta italaso, natambua talent, sidiyo? Bana. Bana, wambia yungine. Wambia suru wanduwa china maruagi. Uwe, yyo si matuzi? Si matuzi. Niseme aje? Suru wanduachi na maruagi. Suru wanduachi na maruachi. Na maruagi. Yanu linkigi na wasi wako na urazi. Kwanza wasi urazi misi wapendi. Alafu naji unawambia aje. Mika Kiyoko nimengasha teki. Mika ma Kiyoko nime? Ngasha teki. Nimefanya nini? Nimengasha teki. Sheng ni Tezzo.
Sasa nimesema nini hiyo? Yaani nimeamua Sheng ni te, Sheng ni Tezo. Oh. Oh, kama sasa nataka kusema nimeamua Sheng ni Tezo, anasemaje? Mimi kama Kioko. Mimi kama Kioko nimeangasha teki. Sheng Tezo. Tezo. Ah, noma sana. Hii ni tamu. Imeanza kuwa tamu. So ni mko against mse huko nje anataka kuitumia ama mtu aongee tu akitaka kuiongea. Ah, sisi tunaweza sema akafriete mnaweza banje. Yeah. Hii lugha ni ya kila mtu. Unaweza banja. Hadi mimi niongea bado na mzagla wangu ma area. Yeah. Kwako ni manzi yako. Ah. Mzagla ni yani baba yangu. Yeah. Mdem ni mreku. Yeah. Sasa mimi niongea hadi na baba yangu hii lugha. Ashaanza kuielewa. Yaani ni kitu simple. Yaani ni kitu pia ukibanja bado una enjoy, sawa? Ni kitu kwa award ni ndo, award ni kubwa, huwezi sema. Unaisema tu kia. Yaani nimeangasha teki, nimekata katakata, sawa? Bado useme hivyo unasema nimeangasha te. Yeah. Unajua baria uniga, Sheng Tezo. Tunambuta ima nutri wakanato kwa gadima. Yeah. Sasa nataka mtufunze zile vitu basic kama kuja, twende, shika. Mambo, vitu kama hizo. Bwana. Mambo ni bariau, ama nariu, sawa. Kuja jamu, sawa. Kuja ni? Jamu. Sawa, jamu, sawa. Pesa ni machingi pa. Ukiambia mtu rada, mimi naweza kufunika. Rada bariau, naweza kungoneku. Bwana. Sawa, unantanaba. 20 bob ni baloba. Bwana. Kumi ni nandemu. Bwana. So ni ruamo. Yeah, na thao ni ruba. Yeah. So for example, mimi niko na thao. Niko na thao hapa for example. So nikitaka kusema nimekupiga thao, nitasemaje? Nimekungana na piruba. Nimekungana na piruba. Yeah. Hivyo sasa. Na sisi tunakuonyeshaje? Shurani kuchaji. Ati? Shurani kukioko. Hebu tuanze tena. Ati nimesahau, unafaa kusema? Nimekupiga dhao. Maju iruba. Maju iruba. Alafu unasema? Shurani kukioko. Hiyo ni shukrani kioko. Yeah. Ah, Sheng ni Tezo. Shikutezo. Soge ni hivi kidogo. Mimi nakwambia nimekupiga ina ndemu. Ina ndemu ni 10. Yeah. Ndema chipale. Yeah. Mandazi. Ah, chipo. Mandazi. Mandazi kwa Sheng Tezo ni mandanyule. Si mandunya? Ah, mandanyule, Sheng ni Tezo, si unambutai. Oh, Sheng ni Tezo. Yeah. Sasa, nataka muongee na wasee, na mafans. Oh, support muambie channel yetu. Na mimi na prefer hiyo channel yenu, si mnaita Red Eye Society? Red Eye Society. Because Sheng Tezo ndo imeingia mzini, muigeuze, muiandike, Sheng Tezo. My request, sijui kama mtakubali. Ndiyo wasee wakisearch wapate, nitwa Sheng Tezo, iko rahisi kusubscribe. Hebu ongea na mafans, muambie wakuje kwa channel yenu, wawasupport. Bana shurani kumanifa wote bana wa Red Eye Society. Yeah, Kioko ushakuliba Sheng ni Tezo shuraniku. Yeah. Manifa mneza mujapo YouTube tunajita Red Eye Society. Bado sini wanisa. Yeah, mnaria umirista ni genje, sawa. Yeah. Na bado uka unadai kutusitre uneza muja huko Alexin. Yeah. Bana jo manifa jo shuraniku kwanza jo. Na bado shuraniku kwa Kioko. Kwanza chukua zako tuta. Jo, tumeshukuru chana. Jo, nachikijo umekamu. Hakuna jo mjama jo alikamigi kutokore. Yo design jo. Wajama nito na gapo hivyo area. Tunapiga shughuli zetu. Anaza kusema. Ana jipima. Ana kazi ya kufanya. Lakini jo umetupatia jo moral. Nwaje kitu nakwambia aje. Modari. Kweli. Sawa. Modari? Modari. Sheng ni Tezo. Siku Tezo. Sheng ni Tezo. Siku Tezo. Sawa. Manze, tuingia hapo kwa YouTube. Tusubscribe kwa channel yao. Manze, they are doing an amazing job. So, mmesema nyinyi ni wasanii mnapiga mziki. So, mimi nataka ni wasponsor. Ngoma moja, video moja. Modari. Shurani kukioko jo. So, so mimi nitawatafutia producer mkali. Bana. Hey. Tamu sana. Modari. So hizi zinaitwa
Gumi? Yeah. Spark ni uta. Exactly. Spark ni uta. Spark ni uta. Adi teacher. So mi, on a serious note, mi nitawapea producer mkali, awapigie ngoma moja, na nisimamie video moja, ni make sure mengi ya mji, mjini. Sindio? Sheng ni Tezzo, siku Tezzo. Kiyoko. Excuse ya tuiti mjini, atuiti Kanairo, najua bari ya uniga, Ranaibe! Sawa, Ranaibe siku Tezzo. Ni Nairobi. Nairobi. Nairobi? Ranaibe. Ranaibe. Na mjini? Mjini ni Ranaibe juu. Juu bado huko bado ni town. Town unajua ni Nairobi. Sawa, unajua kingia town, umeingia Nairobi. Ushari yao. Bari yao native. So tunaingia Ranaibe aje? Tunaingia Ranaibe. Kapzatu. Kinzaki Ranaibe unaingia. Bari yao chaji. Tif na native. Na kwa unari yao ya bari yao niga. Unamuonye shamba faku kwekda. Ati bafaku? Bafaku kwekda. Yo ni kusema? Yo ni kusema sembechu wa manyukuwada. Aya, nitawapea mic 1 minute, mpigie mistari mbili, tukimaliza, sindio? Bwana. Pamoja, sindio? Chani, wanataka muingie pamoja hivi, ama kila mtu napigia peke yake? Hii ni society. Oh, sawa. Tuende basi, nimewashikia mic. Cheki, mika, sawa, mika zopri anadai kuwafunza ARDD, sawa? Cheki, atirada gani? Alexi uramba kukucho kiba, bari shosho matengile kufendi kuwa sisi, dama gipi digama na machosi, dila kutobo linda kuna bonguche, isigeto kuanga chuma panguche, ambaka ruwa ndarache za mayadu, mogiresh mbakuza kitu kiriaki, wewe. Ati yo, Taliban, hizi street suzi run, ukileta za kizingu, unala kumavidi. Kabari yang na jiranyu tu mashash, nikidigitu kirezi anadry adi pants. Mafambatala izi rima suwa madu, kidigimbo gireda yu anataza adi baka. Wanangam ni kuhad hizi streets, that's why jo ndo tupate za kuiz. Rima ni Alexi. Sheng ni Tezzo, siku Tezzo. Thank you so much. Teki. Kanairo kila gizi ni warena. Kuwa shanku wa kili kefa gangsta. Tejambanga mazejo tuko rada. Si chocha mtatoka raba. Lima shangu maitoka utatoa. Sia kambaya kuwa tokda. Tuna shangu, tuna kill, tuna mada. Gafla gafla, tuna ngada. Ati. Bana. Ati. Amuzi nito kuroga jumindo mrogi. Na waroga adiwa na jangori. Kwenye mic nikishika wananjoy. Na maheta wanapandisha mori. Mimba zenga mini buda siku ngori. Na marembesa na rombo sanoi. Kula kota kula haga. Wewe. Noba ngori. Roland, ati Sheng tunambutai ni Tezzo. Na mbogi itakibareda isiku Tezzo. Mali ni fisa nisituko kwa soko. Na miti ni nandemu kaufiki ya tufiki. Kabisa. Sheng ni Tezzo, siku Tezzo. Tumengasha teki. Tumengasha teki. Tunaenda Machakos. Naenda Ranaibe, naenda mzini. Nimeshika kadhaa by the way. Mesa madhao inaitua? Dhao. Ruba. Dhao, nimewapiga ruba. Mwanga napi? Ruba. Thank you so much guys for watching. Nimekuwa nikipiga story ina wana Red Eye Society. Wakona Sheng mpya inaitua Sheng Tezzo. Na wakona message kwa nani? Kwa RG, The Don. Na Azziad, wanasema Azziad atoke kwa video. Shangitize ukuwekda. Azziad jo. Saa, tuseme ni bae na yo Sheng, inaitua aje? Bari yao niga. Cheki. Shuraniku, shuraniku, sawa. Dalaiso, dalaiso. So bae ni dalaiso? Dalaiso, dalaiso. Dalaiso, dalaiso.